Okay, asante sana wana media Mutembei, Ghetto media na nani Betty. Besti nani ni Betty? Betty. Okay, leo ni siku nimekuja kotini hapa kwa zile cases ambayo ilinipata wakati wa maandamano ya ile kuweka sufuria kwa kichwa. Ambayo nashukuru Mungu na nashukuru my party leader Raila Odinga na kiongozi wangu kwa kusimama na mimi kunitafutia lawyers. Moja nilimaliza yenye ilikuwa mbaya sana, nilimaliza I think 2-3 weeks ago, yenye ilikuwa ni robbery, rape na nini, unaona. So nimebaki na hii nyingine, nimebaki na mbili, but na mini ya kwamba itaisha. Na mini ya kwamba itaisha. Bora Raila Odinga kwa Kenya, ajaenda nini, hata kama kwa wapi, najua itaisha. Mambo ingine ya kwamba wameniambia kwamba narudi tarehe mwezi wa 4, tarehe 9, ndio sasa hearing inaanza. But na najua ya kwamba koti nitapata haki na tutapata haki.